game kwa nadanya ndio hapo ashikaje yeye sioni. Yaani ilibidi kufika muda huu wao washakuja tushaingia uwanjani. Kama kawaida. Tumeokota shilingi 10,000. Hadi kwa 10,000 mshikaji ananiambia tenipe buku yachukue 9,000 kama kaje ndio kupe shingapi kupe shingapi ndio nipe 5,000 mkota kwa nini msigawane pasi kwa pasi ndio huyo kaongea pointi jua kwa yaani 5,000 brother huyu jamuelewa huyu mwelewa vizuri huyu amesikiza kwa mfano tungeokota 10,000 tungegawana shingapi kwa mfano yani kwa mfano tungekuta 10,000 sio kama 10,000 ipo kwa mfano tungekuta 10,000 tungeona shingapi yani maongezi yote hao hela bado mjaiokota mnaipiga mahesabu eh ndio ufanyeni kazi. Sasa baa watu ndio tuanze tuanjani mwanangu. Watu wabishana hapa, hamna kukubishana hapa.